Poa. Just said you wapi? Iko na huku. Ana ukifika na huko ukauliza ni wapi? Hapo ni unanijibu kwa umekasirika smile. Ni smile nini? Wewe unajua stress zenye niko nazo? Hmm? Unajua venye nimechoka wewe? Ha? Ana ukaulizie na huko. Ukifika na huko uulize. Sawa? Ukinijibu kama umekasirika, stress imeisha. Wewe. Unanijibu stress. Niko na stress nyingi sana. Na nimechoka. Umesikia? Ana ukaulizie na huko. Pita. Kwani watu wazima wanakaa aje? Angojea nipote ndo ende wanitangaze. Acha niende zangu. Confused generation. Mami, wacha nikuulize. Kuna kakijana umekutana nako hivi kafupi. Kabrao, hata masikio tunataka kufanana. Hiyo ndio salamu. Okay, niko na stress mount. Unaona haka katoto? Nani ana stress? Unaniambia mambo ya watoto mimi sina mtoto. Okay, sijasema wewe una mtoto. Nisaidie kama umenionea huyo mtoto. Najua mtoto amekasirika, nimemwambia kunywa uji. Akatupa chini uji, akasema anaenda ushago. Hajui mali penye siji kwa ana, hakuna vile atapanda gari. Ukiniangalia hivi, ukinisorora hivi, nataka kuwa maid yako. Wewe, heshimiane. Mama, sijasema wewe umekuwa maid wangu. Nimeuliza tu kama umekutana na mtoto na umemuona. Nimekuona wewe ni mzazi, nikafikiria labda unaweza kuwa umeona mtoto. Unajua aje mimi ni mzazi? Kuna kitoto nimekutana nacho hapa sijui kinaenda Bugoma ama kinaenda wapi. Kinaniambia kinaenda Bugoma. Sawa mama, na mimi sina ubaya. Mimi nimekuuliza tu kama umeona. Nani yako na ubaya? Ah, wewe enda. Kama ingekuwa mtoto wangu, ungehitaji usaidizi. Lakini wacha nisaidie mzee. Thank you for watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja, subscribe, comment, like and share.